ahí. Yo, que hubiera una Priscilha, si tiene. Anda, amigas, bye. What is 4 times 3? 60. Bring your minds back, Gogo. Mouth. Ulikuwa nachunga ng'ombe. Ulikuwa bado kupata akili ya shule ni mzuri. 10 times 10 now. Yes? 100. Okay? That is good work. Mimi wewe sio waacha shule. Wangine na saa mtoto na kwa nyumbani. Kunguna gango ngeti nguna ngomasini. Hage nyoru tomi. Kunyo ngomasini kunyo. Arara mna pesa. Asiburai kwa kazi naendanga kama msekobe. Tumekuwa tukifikiri tunang'ang'ana tu kulingana na uwezo wetu Gogo. Silale. Hapana. Gogo wewe unacheza siku hizi. Gogo lazima na wakati wa mtihani utafanyaje? Unataka kuendelea kufanya kusoma mpaka mwisho na mimi najua wewe unaendelea namna hiyo. Wao wanapenda wewe sana na wanataka ukue kwa shule. Shule nasonga mbele. Eh bai, nasonga mbele. Eh? Eh? Awe umagar na temu. Koi komi bare metimu. Ama chesu ko lazna. Mana garan? Koko na Gogo mwenye anasoma. Aku tunggu nanggo gera ala jiwu ni bom ni. Kau mau gera ala tilil mau je biotok ni dah wajib. Ada. Hei.